Hey. Your favorite boy, Cash Kid on the track. December Pamela alikuwa combination sumu mnajua wakanibia simu nikojua nikanunua ya kishua hawajui bado ndovu niku vile mitembea na kituku kani simu nilinunua ku wasikeki waru vile sami nkoju hawani juu simama imara wasikudima onyeshe ishara wendo bezingu ambie kinara sini kuwina tujui maswara akiwala wakiulize na kinana.